Jumatatu ya jana. Yeah. Nasikia demu wake Eminem, demu wake nani huyo 50 Cent na demu wake Justin Bieber wote wamemfollow Mayele hapo wanamtaka. Yeah. Hii habari ya kweli? Sina uhakika. Mimi nimesikia ni ya kweli kwa sababu wote wameandika kwenye Twitter. Okay, sawa. Lakini sijajua. Wanapenda zile rasta zake. Sio rasta, anajua tu kucheza. Yani yule ni mtu mmoja. Sasa wewe tumfuate Mayele leo. Tumwambie awachukue wote watatu. Hawezi kuchukua. Inawezekana kama ni Muislamu. Lakini kama Christian haiwezekani. Sasa kwa nini? Lakini kama ni Muislamu inawezekana. Kwa sababu sasa wewe unataka aende kwa nani? Aende kwa Justin, amchukue gani? Amchukue Justin Bieber 50 au amchukue demu gani? Justin Bieber. Kwa nini? Amchukue kwa sababu bado mdogo. Demu wake yule. Wengine washakuwa kubwa. Au si? Wala unajua? Na najua kweli. Bwana nakudanganya. Nikudanganya ni mfeli.